Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo tena kwa mara nyingine tena tunazungumzia mti ambao unaitwa mti wa mlimao, lakini pia vile vile tutagusia mti wa ndimu. Kwa kuwa hii miti inafanya kazi za kufanana. Sasa ndugu yangu, tunapozungumzia mti huu wa mlimao, ni mti ambao wenye maajabu makubwa, una vitu vingi, una siri nyingi na una faida nyingi sana. Sasa leo tuwe sambamba katika huu mti wa mlimao. Iwezekana faida hizi zikakusaidia wewe katika shughuli zako, zikakusaidia wewe katika nyumba yako, zikakusaidia katika mambo mbalimbali. Tunapozungumza mlimao, ni mti ambao unasaidia mambo mengi sana, una siri nyingi. Mlimao unasaidia kumtuliza jini. Kuna vile vijini vingine vimepata kidogo vinapiga makelele. Sawa? Na namna unataka kumtuliza, unaweza kutumia mti wa mlimao. Lakini mlimao vile vile ni tiba ya uchawi kwa mtu amekalogwa tumbo limevimba. Lakini mlimao pia vile vile ni tiba kwa mtoto anayeweweseka usiku. Mtoto anayeweweseka, tumia mlimao. Lakini mlimao vile vile ni kinga ya kumsambaratisha mchawi au wachawi kwenye mji au kwenye mtaa au kwenye sehemu husika. Huo ni mlimao. Lakini mlimao pia vile vile pia ni dawa ambayo ina mambo mengi, ina vitu vingi, ina siri nyingi. Sasa darasa hili la mlimao nitaligawa vipande vipande. Nitaanza na kipande cha kwanza, tukimaliza hiki kisha tutapeana faida ya sehemu ya pili. Tunapozungumza mlimao, huu mlimao unavyouona, kama utachukua ndimu ile, kisha ile ndimu kisha ipata ikate vipande hivi. Ikate katikati, lakini isiachiane yote. Baada ya kukata, chukua chumvi ya mawe, tia katikati, kisha funga na kitambaa. Sawa. Moja katika faida inayopatikana ukifanya hivyo tu, basi ukiweka sehemu unayokusudia kuweka, basi moja katika faida zake, sehemu hiyo mchawi hawezi kuingia. Angalia, bado tuko hapo. Hivi ni vitu vizuri sana, pale utakapovielewa na ukavifanyia kazi, wachawi utakuwa umewatia adabu kwa namna nyepesi kabisa kabisa. Lakini pia vile vile tunapozungumzia huu mti ambao mlimao, kama mtu umelogwa tumbo limevimba, tumbo limewamba katika kiwango ambacho kuna mwingine tumbo lake analogwa la vimba mno, basi kama umefanywa namna hiyo, chukua mzizi wa limao, sawa, kisha uchemshe. Baada ya kuchemsha, kisha utakunywa. Basi kwa faida moja hapo inayopatikana, ule uchawi wa kuvimba tumbo, basi utakuwa ni wenye kubatilika uchawi huo. Hiyo ni faida ya mti huo wa mlimao. Bado nipo kwenye mlimao. Lakini pia vile vile, faida nyingine, mtoto anaweweseka usiku, anapiga makelele, mtoto alia mno, basi cha kufanya wewe, ule mti wa mlimao, ndo kama huu mfano mti wenyewe, basi ukwangue ule mti wa mlimao. Kwangua, ukishakwangua utapata ule unga wake. Ule unga mwekee kwenye maji ya kuoga, mtoto akoge, basi tabia kulialia, kuweweseka ataacha. Au pia vile vile unaweza kuchukua ukatia kwenye mafuta akapaka, pia vile vile itasaidia kwa tatizo hilo la mtoto kuweweseka, kupiga makelele, sababu nyumba zingine zina wachawi sana. Sasa watoto wanapokuwa katika majumba kama hayo, wanapochezewa na wachawi, basi mtoto utamkuta anapiga makelele mno. Au muda mwingine mtoto anachezewa na mazingira ya majini, pia vile vile tumia njia hiyo, basi inshallah itamsaidia. Lakini ndugu yangu, pia inawezekana kuna jini kapanda katika mwili wa mtu, lakini jini huyo anapiga makelele ovyo ovyo. Hata kama apigi makelele, unasema ujini mimi nimechoka zangu, nataka atulie zake huko. Basi wewe chukua lile limao likate au ndimu, ukishakata paka yale maji ya limao kwenye unyayo wake. Ukimpaka, wewe shughulika na mambo yako mengine. Basi ule jini pale atakuwa ni mwenye kutoka na kumuacha ndugu yako, hatimaye utafuta prosesi, sasa prosesi za tiba za kuweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Bado tuko kwenye mlimao kaka.
Kwa mlimao huu pia vile vile ni kinga kubwa, ni kinga muhimu sana huo mti wa mlimao. Tata upande wa kinga ukitaka tata kumsambalatisha mchawi au kuwasambalatisha wanga. Ndugu yangu we kama mchawi unakasirika, we kasirika tukaka. Sawa ndugu yangu, kasirika lakini unachotakiwa ni kuwacha uchawi. Kwa sababu kama kuloga ushaloga sana. Kama kutesa watu ushatesa sana. Eh? Tena wengine watoto wadogo wala hawana hatia. Tena wengine walikuwa mabosi makazini hawajagombana na wewe pia umewaloga vile vile. Tena wengine ni majirani zako tu kwa sababu wanakula vizuri wewe umewaloga. Sasa tunapotoa madarasa haya wewe ukikasirika ndugu yangu unakosea. Ukakasirika sababu tunapata alhamdulillah. Sawa, wewe bora uache uwanga maisha yaendelee. Kwa sababu ushawanga muda mrefu, ushafundisha watoto wa watu uchawi, ushawaharibia maisha, wengine wamewapoteza wazazi wao kwa sababu ya kwako wewe. Ukifa utamwambia nini Mola wako? Ukiwa katika hali hiyo, badilika, usikasirike, badilika, acha tabia mbaya ya kuwanga, kuwa na tabia njema, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Sawa? Mungu anasamehe madhambi yote. Ni wewe tu maamuzi yako ya kuwacha kuwanga na kutubia, basi mambo atakuwa mazuri. Sasa ndugu yangu, hapa naelekeza kinga ya kusambaratisha wachawi. Mchawi yoyote atakayekuja katika nyumba yako, mchawi huyo kaumia. Salama yao kwa kuwewe pale waone, yani waone ni sehemu ambayo kwa wao wasifike. Hiyo ndio itakuwa salama yao. Sasa ni vitu gani? Kwa kawaida kawaida, lakini fanya hivyo. Alafu ili mambo yaende vizuri. Moja kabisa, chukua mzizi wa limao. Malimao yale, ule mti wa mlimao, chukua mzizi wake, ukate vipande saba. Unielewe vizuri, vipande saba wa mzizi wa mlimao. Kisha chukua na mzizi wa mti wa mbaazi, nao pia ukate vipande saba. Kisha chukua chupa. Ukisha chukua chupa, tumbukiza ile mizizi saba ya mlimao mule kwenye chupa, na mizizi saba hii ya mti wa nani wa mbaazi tia kwenye chupa. Kisha fanya mambo yafuatayo. Baada ya hapo, chukua mafuta ya ndimu kidogo, mafuta ya ndimu tia mule katika ile chupa. Kisha mafuta ya mrihani tia katika chupa, mafuta ya mrihani. Kisha mafuta ya kitunguu saumu tia mule katika ile chupa. Kisha mafuta ya nyonyo pia vile vile weka katika ile chupa. Kisha chukua na kitu kinaitwa makata. Sawa, iki kitu kinaitwa makata, nao vile vile tia mule katika ile chupa. Mchanganyiko huo, baada ya kukamilisha hilo, sehemu utakayoweka mchanganyiko huo, mchawi akijifanya anakwenda sehemu hili kichawi, hapa ieleweke vizuri. Mchawi anaweza kaenda sehemu sio kichawi kawaida, hiyo sio tatizo. Lakini kama anakwenda sasa na kwenda kuwanga ofisi ya fulani, na kwenda kuwanga nyumba ya fulani, na kwenda kuwanga kwa mtu fulani, akaja katika mazingira ya uwanga, hapo ndugu yangu mchawi huyo kama we ni mchawi ndugu yangu utapotea. Na kupotea huku ndugu yangu sio kupotea njia. Sawa, utapotea, utakuwa huonekani kabisa. Huonekani vipi? Sasa wasubiri watu wafanye hili alafu nenda kawange, ndio utajua madhara ya kuwanga. Eh. Tiani sana, watu wamezidi sana kuwanga. Imekuwa kero sasa. Watu wanaharibiwa mambo yao, watu wanaumwa maradhi, kuna watu wanateseka duniani leo hapa. Eh? Ndugu yangu kuna watu wanateseka kaka. Tunapozungumza mambo haya kuamua kusema hivi, tumeamua lengo watu wapate faida, watu wajitibie wenyewe. Kuna mwingine hana uwezo kinga kama hii, mwingine kugalamia, unaweza kugalamia kwa bana kinga ya nyumba, lakini hapa tunapeana nyepesi. We mwenyewe tu ufanye. Sawa, we mwenyewe fanya hilo na utaona faida zake. Huo ni mti wa mlimao. Lakini mlimao una mambo mengi sana. Hii ni sehemu ya kwanza. Baada dakika chache tutaingia katika sehemu ya pili ya faida za mti huo huo wa mlimao. Ila kwa maelezo zaidi, namba zangu za simu, mimi ndugu yako Maalimu Suleimani Ngusura. Namba zetu za simu ni 0716 44 77 27.
0716 44 77 27 au 0762 66 49. Wale waliokuwa nchi ya nje huko, nchi za nje, utaanza na kodi namba kwa maana alama ya jumlisha 255 716 44 77 27 au alama ya jumlisha 255 762 66 49. Kwa hivyo naamini wazi kwa wale wenye maswali utapiga simu yako, ila uwe na uvumilivu. Simu yangu iko busy sana, unaweza ukapiga ukasema shekhe huyu mbona apokei simu, mbona hivi na vile. Hapana, simu tupokea, lakini wengi wanahitajia huduma, wengi wanahitajia, wana maswali mengi, wengi wanakuwa wanahitajia tuwapate ushauri wa aina mbalimbali. Kwa ukiona simu inachelewa kujibiwa, ujue ni sehemu mojawapo ya tupo katika shughuli ya kumhudumia mwenzako, mfano wako. Kwa hivyo na wewe zamu yako ikifikia, pia tutakuhudumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Kwa hivyo kwa haya machache, ndugu yako Maalim Suleimani Ngusura, niko Tabata Kisiwani katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa haya machache tukutane katika sehemu ya pili ya faida za mti huu wa mlimao. Asante sana kwa kunisikiliza ndugu yangu. Shukrani sana.